Kweli mtani rahisi. Hadi wewe Asma. Sema nini mwanangu? Ile swali la mwisho, mwalimu ametoa max 50. Rahisi simple yani. Umenikumbusha swali liko rahisi lile. Rahisi lile. Sidhani kama kuna mtu atafeli yule. Yaani hapo hapo kwenye swali la mwisho. Nikaliangalia ngasema mwalimu huyu anijui vizuri. Nikamshushia chapa. Wewe mwanzo umejazaje swali la mwisho? Maana tukuelewi. Eti tuambie. Mimi bali nimejaza chakula, mavazi, makazi. Kashalibu. Wewe sio hivyo. Yaani wewe umejaza vitu vya lazima kwa binadamu. Wewe utakao ujaze vitu muhimu kwa mfano maji, barabara tuatembea, hospitali tuatembea. Hospitali. Sasa sasa kazi nguo udogo. Tu kabisa mna akili. Mambo ya elimu na afya tuka wapi? Wakati majibu tu ni matatu. Mshafeli. Una bila kujiamini kwa vitu ambavyo sio vya kweli. Majibu sio hayo, umefeli. Hivi nyie, nauliza kitu. Kati ya Joni na nyie, nani mwenye akili? Sawa, Joni anafahamika na akili kuliko sisi. Kwa nini Joni tu shafuata nini tena hapa kwenye mada? Sasa mimi mwanzoni nilijaza kama nyie. Haya sasa ikawaje? Nikaangalia kwa Joni. Kajaza tofauti na mimi nilivyojaza. Kasema usinitanie, nikafuta. Joni kasharibu. Ameshakufelisha. Hivi nyie mna akili? Joni anaweza kukosa swali hata moja kweli? Tunabishana nini? Si Joni yule pale. Wa Joni, njoo. Wewe njoo kwanza hapa. Hapo kuna utatu, tunaomba utusaidie. Haya, muulize. Muulize hapo njoo. Eti Joni, ile swali la mwisho, majibu yake si matatu. Eti hawa amejaza mengi. Waambie. Unajua mwenye swali la mwisho alinichanganya, nijaza majibu haya matatu. Endelea. Ila nikashtuka, nikasema ili sio sahihi. Nikafuta ngaja swali mambo ya afya, elimu, sijui leli, barabara, hayo tu. Wabishi ndio wali wao. Joni. Hivi Joni anichanganya. Hi, asa mimi nakuchanganya nini? Hivi unajua yule afuta niliandika mimi. Nikugeza wewe. Asabu kusana. Mimi nilikutuma upige chabo. Joni, usiseme hivyo. Hivi Joni nilikuamini sana. Asabu jamani, mimi kosa langu lipi? Kwa nini hujaniambia kama unafuta? Asa mimi nilijua kama unapiga chabo. Mimi niache kufanya mtihani wangu, nikusubiri wewe. Joni, hivi unajua mimi nishafeli. Sasa mimi nifanyaje? Kama feli pole yako. Yoni, boss ni tete mimi. Joni yuma ni ponza. Mume wangu anaye kila siku mezidi. Kila siku nataka. Mimi nimechoka kuzaa. Yaani hicho ndio kitu ambacho unachoniboa. Kila siku ninachozungumzia ndio hicho. Unaniboa sana mke wangu. Unataka tuanze kuzaa tukao wazee sasa. Kwamba tushazeeka kila mmoja. Mtu kitu viko huko chini ndio nataka aanze kunyonyesha mtoto jamani. Huu ndio umri wenyewe. Damu zinachemka. Bado watu vijana ni wabichi tunafanya kazi. Asma mwenyewe ndio kwanza bado mdogo. Unataka tuongeze watoto wengine. Wa nini maisha magumu mume wangu? Mimi nimechoka. Yaani hapo unaponikera kila siku mke wangu mimi nazungumzia jambo hilo hilo. Kitu chako kubwa ile jamani linajijua kabisa kwamba mimi ni mtu fulani. Unataka kwamba eti paka tuanze kuwa wazee. Asma amekuwa na miaka 10 na tumpatie mdogo wake. Mambo gani hayo sasa mnaleta mke wangu Bado damu mbichi. Damu inataka. Tupate watoto tuzae mke wangu. Muda bado unaruhusu. Sasa kama nimechoka nifanyaje? Unachokaje? Binadamu tumeumbwa hivyo. Neno la Mungu nasema, nendeni ule Munguni, mkazaliane, muongezeke. Sasa unachobisha na kitu gani hapo? Katika kitu kikoasi kabisa. Mimi siwezi utanisamehe kwa kweli. Mwanamume gani ambaye utoshiki kila siku unataka? Hujui naumwa, hujui siumu kila siku. Babu nimechoka tafadhali. Sasa mke wangu, hebu fikiria. Wakati wa kuzaa ndio huu mke wangu. Unataka kwamba sisi tuwe tupate watoto ukiwa tayari mshakuwa bibi. Nyenye uliko huku, utamnyonyeshaje mtoto? Utamnyonyeshaje mtoto nyenye uliko huku? Hebu nielewe kwanza mke wangu. Hayo mambo ya kawaida afu ndani ya ndoa, hayo ndo mambo. Mimi sijakwenda hapa kwa ajili ya kuja kuuza udugu tu. Kama kupeza mwenye kwa anapiga pini kwa geto. Napika na enjoy maisha yangu naendelea kama kawaida. Kufua nikuwa nafua mimi. Kilichokuja hapa ni kitu gani? Kitu kingine mke wangu, changamkia fursa inapotokea issue kama hizi. Huyu naye vipi? Wewe Asma. Wewe Asma. Haya tangu lini ukatoka
shule bila kusalimia wazazi wako unapita kabisa. Unaona wazazi wako wamekaa hapa wanaongea, unapita bila kusalimia. Hadi umeanza lini? Hii tabia imeanza lini Asma jamani? Hebu njoo kwanza, njoo. Wazee, samani kidogo nimechanganyikiwa. Wewe Asma, hivi ndio utasikiza na vuta banki jamani? Umechanganyikiwa nani? Na kuuliza umechanganyikiwa mpaka unachokinachokufanya mpaka upiti hapo usisalimie wazazi wako. Fanya sikuzi mtoto anajua hana adabu kabisa mtoto huyu. Kuwa uyaone. Sasa na umechanganyikiwa unapita bibi hata kutusalimia kweli jamani? Mama, hivi unajua John amefanya kitu kibaya sana. John, kaufanya nini? Na watoto wa sikuizi mtano watoto wadogo washanza mambo ya jeboja. Kakufanya nini mwanangu? Kanifelisha. Yani kakufelisha vipi sasa? Yaani Asma. Sasa unasema John kakufelisha. Ina maana akili zako yata zibeba yeye, si ndio? Yaani imekwajikwaje mpaka useme kwamba amekufelisha? Hebu tuelezee hapo katikati kwa maana hatujaelewa. Mimi nilikuwa nimejaza majibu yangu. Baadaye nikachungulia kwa John. John kaandika majibu tofauti na mimi. Nikabidi nifute niandike ya John. Kwa hiyo kumbe baadaye June kafuta yale majibu. Kumbe sio sahihi. Wewe ndio kafuta. Asa mimi sikujua kama amefuta. Nikabaki na yale. Wote tena ni wameshunguza mtoto. Jamani wewe mtoto. Asa mimi kinachoniuma sio hicho. Kumbe nini? Majibu yangu niliandika mwanzoni ndio alikuwa sahihi. Kwa umeshungu zangu jamani nimepata hasara mimi. Yaani ningekuwa napajua napobadilisha na watoto wa mtoto ningekupeka tunga kubadilisha hata nipewe hela. Tukamuuza huyu mtoto bwana. Mimi nanachanganya kabisa akili zangu mtoto unajua. Ina maana unashindwa kutumia akili zako alizokupa Mwenyezi Mungu kupaka ukatumia akili za John kweli Asma? Hivi Asma una akili zako kule darasani miezi kadhaa uwe wa kupiga chapo kweli? Umenishindo. Toka bwana toka. Baba Asma usinivuruge. Sio nikuvuruge. Hebu angalia. Asma angechukua akili zangu na sisi mwanangu angekuwa genius kama mama yake. Unachukua akili zako? Wewe. Wewe angekuwa jina lako puju. Akili mpaka ufupi kachukua mwanangu. Umeshaniharibia mtoto wewe. Ndio na mimi nilikwambia mkao utaongeza mtoto mwingine. Huyu hana akili tayari huyu. Pengine labda mtoto mwingine baraka anaweza kaja kwa Mwenyezi Mungu. Tukapata angalau kidogo ana akili kuliko huyu. Huyu hamna kitu kabisa huyu. Bogus. Yaani ushaniharibia mtoto alafu tena unataka tena kuzaa na mimi. Uniharibie tena atakayekuja. Baba, hapa upati chochote. Sijui unanielewa? Turudi kwenye airline. Important is process in kuzaa. Tupate mtoto mwingine. Na kiingereza chako cha kuombea maji ya kunywa, usinichanganye. Wewe unafika mtoto wako angekuwa na dika hapa angefanya upuzi kama huu. Kwamba anaandika majibu ya afu anafuta ile.